Ngavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti niwakosoa kwa banene uneeni wa munini wa musumbi Rigathi Gachagua wa muthenyani wa iyo kana uneenany'a ula wende katikati wa ulei na silikali ya Kenya kwanza ndwisyaa matunda na nduna uniko kwa mwenethi Wavinya Ndeti anena kinda mbukani ya kuosanya mawoni yulua maundu ma maendeleo kana public participation kisioni cha masiya ukamba wa mwala yonania muikio kana uneenany'a ulo tongwe weni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka mutongo wa chama cha Wiper na Kimani Ichung'wa muyumbe wa kiliombunge cha Kikuyu nusia matunda dan ngalayuno kutwambisa Nanenea ukambo wa mwala masii Gavana Wavinya ni waweta kana uneenany'a usini wa kuwete umwe na ngwathi ni wakati wa nthi ndakasuwa vanene uneeni wa munini wa musumbi Rigathi Gachagua wakana uneeni usula utongoiwe ni mutongo wa chama cha Wiper ndwisyaa matunda onamwe kana kumuna mwene nthi. Man, and I'm sure my party leader knows what he's doing. Yeah? Na mimi kusema kweli unajua hii rais ni alisema hawa watu wakutane waongee. Na si kuona ni vizuri pia mdogo wake kusema ati ile inafanywa ni bure. Si ni rais mwenyewe alisema hawa watu wakutane wafanya nini? Waongee. Kama ni bure waache basi. Ningengeta deputy president mbaya muno. Na nilikuwa in collaboration with the national government. Lakini akamba maeneo sakindu kinesa bana chosie nai nundu meona manoki otavya kila mwana wo utwaisye kuya kina chao kina maana kina bata na kiuni kindu mo ene manenie na matuma ona county national assembly members ona magavana bo na mheshimiwa Kalonzo manene lakini hivi akamba hivi kote nono okavindani kaunda kulia atongo iva kauntini ya Masaku mavetange siasa daresekana chavata oyu ni maendeleo kwa mwene nthi tikumba ni atongo i ngaliko siki vodhukani umambi sikuvuana ambisio ni ambao muthukuma. Me, I don't want politics. Ona na wetwa ona na umwa ona newata mwike wandinena ona mwewandu amwe mailonza newe ando ama yasia ni batandu kuthukuma na langi kila mundu ndavuri kuthukuma na ulo kwenda. It is a democratic right. Wendo thukuma na muyumbe, wendo thukuma na senator, wendo thukuma na president, wendo thukuma na women rep. Be mundu batitwe kila mundu azia mandete yandu make na kwa njuka ni mwete ila siakwa na ile mwete ya Ngavana. Tisawa kwa u kauswa kwa siandu mebatwa it is very wrong. I can't stop anybody. This stop mundu kuthukuma na mundu lokwe kata. Lakini ni mwesi undu. Inyo mwako ni yekulo. Mwako ni yekulo. Tisawa nulansa rebo balamwe. Ola mwalo kulia makolyo no. Yani wai. Ni mwewe. Mweke hata. Na mweye liwo ndeni ania equally. Kila nyumbe kwa techao. Wewe ithukuma na kwa, note ithukuma na kwa, na kuniwe kula tawavinya na andumeba. Ane na ivindani la watu isizo ya kuosanya mawoni kana public participation kukonia maendeleo isione sikivodhukani ukambo wa mwala isizileva niyo kutaiwa wodini sionde si miongwena. Tukitonena na raia umundu kukila wodi na nithi wodi sionde si 40. Tukitonena na motu maundu ala mekwenda mekio kwa finance bill na tu also confirm projects ila mekwenda si kwa ground. Tweko titembea imwe tuisene nundu tuikulia andweli makatembea tamatesene ila toka tanena na raia na tasio kwa kuya maofisi nekubanga timbwa tibanga kila raia ukwenda. Daniel Munkela, Mutongo TV, kumuva masi mwala kauntini ya Masaku.